Alright, welcome back guys to another episode of Being Awesome. My name Penduka. Anshama. Relax, guys. I'm not doing this. 3, 2, 1. Pastel pink in the sunset. You know I never wanna make you upset. How did I become so obsessed with this? Yeah, we are back with another banger to wrap up Badonai. You know the Bloodies, Bolerudi, lakini na napa kuna watu si wajui. So what I'm about to introduce from that side. Yeah.
so watu wetu wamevaa mabaluni kumara huko simuonyesha moja presentation moja wenu akambele zena sushi zena na kipsi mtoke the girl with the biggest behind. Yeah, no, see, no, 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 yes, dude. Turn around. Oh, remember, if you're, kazi yetu ni kuzipasua. Na mwili. Kazi ya boys. Yeah, kazi yetu ni kuzipasua. Kuna same day. Sasa, you get to the game. So, you're the game. Kazi ya the game. Kazi ya divide. Eh, nyenye na sisi. Oh, the blood is not the awesome. Yeah, blood is not the awesome. Chato menani yanko na bojo wango. Doiyo. Oh, so choko chwenu. Choko chwenu. Chagua. Oh my. Bora cha. Alafu kuna ndaje. Chagua. Sisi mechagua umpa. Ongea na yeye. What's your name? Awesome. Awesome. The chosen one. Kwa hivyo chagua wewe. Ah, ndio kuchagua. Kuja uchague mtu wako. Wewe unaingia first round. Chagua hiyo one person. Sasa. Ni mko ready? So mko ready. So first contestant ni mmeka huyu. Mko show wenu atapasua. Chokot. Mimi napasua. Atanifua. Lazima nifue. So unafaa kupasua zote mbili at one push. Hiyo ni rahisi. At one push. So nikisema go, mnaanza zenu. So madem tana ram. Chokot. So tulia kuna vile nataka nini saa 3 2 1 go. Umepasua zote amekuja kwanza. Chagueni mtu wenu. Oh, umechaguliwa. Wewe chagua mtu wako. Hebu siseti tu hii. Ah, Zena. Ngoje. Zena. Ai tuko na humorio. Eh. Hey, jambo la mama. Antira, ndio hata tuko na humorio. Ndio nasio. Speedo mita. Most slide wewe. Post to disappoint. Kwa namo ile big. Hey, hizo my good. Sawa. Madem penduka. Anchia ma. Relax sana hizo baloni. 3 2 1. Wameshinda hiyo. Oh. Bado mmoja pale tunashare. Bado mmoja. Bado game haijaisha. Bado game. Au ni yeye ame nini na wameshinda con 2-1. Kwa blood is to. Ile ya kwanza ilikuwa draw. Sini 2-1 shinda nani? Oh. Sini 2-1. So ndo contestant. Ukibie mmoja. Geuji. Wewe ndo next wetu. Mimi ndo next. Godino next. Na wewe. Sawa.
amechagua. So Zoezi ni ya nini oya? Warm up. Zoezi ni ya nini oya? Tuanze nyenye mgalangu na kupenda. Ah, si anaona balloon. Tanda. Get mtu wangu na kuelewa. Hadi mtu wewe na kusoko. Sisi za kubaji. Enda huko. Kuja uchilia maomi. Yeah, video ishafanywa.
Mina tu excuse yangu mboni za pasuka msiniambie. Round 2. Isha isha. Isha. So guys, thank you for watching. Yeah, it has been another collab with the Bloodies. Go check out their channel, it will be. Subscribe hapo chini. Yeah, si pia ma shout outs. Na kuna shout out. Brokozi gang. Wanyako huko nyuma wa kusema majina zao video ikianza. Na mwingine. See video imeisha. Adios.